mengi. Jambo la udhu ni muhimu sana kwa Waislamu. Na tumesema ya kwamba tunachimba boreholes katika misikiti zetu. Kuhakikisha hayo, ningependa leo kutangaza. Kwa sababu tuko na kampuni inaitwa Nairobi Water and Sewerage Company, ambayo ni kampuni yetu ya Nairobi County Government. Mimi nataka yule ambaye atafuatilia kazi hiyo iwe ni Muislamu mmoja wenu, ambaye namweka hapo kama one of the board members, na ako hapa hata sijui kama anajua, anaitwa Robo. Robo ambaye alisimama kamkunji ako hapa. Wewe utakuwa director, nimeona ulipita interviews, yati nakuweka tu, ulifanya vizuri. Hakikisha the first 20 mosques zimepata boreholes, zile za mtaani, zile za wale ambao wajiwezi. Tumeweza kuweka boreholes, si ndio hiyo? Ama namna gani? Nimezungumza na ndugu yako Yusuf Hassan, kura iliisha, nyinyi lazima muwe mandugu. Nimezungumza na Ken Ngondi ambaye mlipelekana kura ya speaker. Siasa sio uadui, siasa ni undugu. Mje mkae pamoja na nyinyi mpige oversight. Si mtafanya oversight? Asanteni sana. Jambo la mwisho labda ni kusema tu, hii Ramadhan kuna wale ufanya ambao ni Kristo wanafanya kwa sababu ya siasa. Hakuna kura inapigwa mwaka huu. Mimi sifanyi mambo ya iftar kwa siasa. Mwaka uliopita tulifanya iftar kule Westlands, wengine wenu mlikuja. Wakati tulifanya iftar, nilikuwa naambia Waislamu ya kwamba mimi nilikuwa nikiwa mtoto mdogo hapa, nilizaliwa Pangara 2.1 kilometers from here. Ya kwamba muda wa Ramadhani nilikuwa sikosi Kariakoo, sikosi California, sikosi Isili. Alafu na mama akasimama akasema ni kweli, mama Abdul Chalo. Mheshimiwa Yusuf, I don't know if you remember. Akasimama akasema ndio ni kweli ulikuwa unakuja kwangu because I was with Hassan in school. Unfortunately, hiyo ilikuwa Ramadhani iliyopita, tumempoteza mama Abdul Chalo. Naomba tuendelee kuombea familia yake, na kuna ustadha hapa alinipatia ujumbe. Na ningependa kumwambia nitatimiza ile mama yangu alisema. Mama Abdul na Naima hapo Kariakoo, we are one family. In Nairobi hakuna shida ya Mkikuyu tofauti na ya Mjaluo. Hakuna njaa ya Muislamu tofauti na Kristo. Tusikubali kugawanyishwa kama watu wa Nairobi. Mimi nimesema hivyo, nitazidi kusema, sitachoka kusema. We are doing big things. Nataka tufanye pamoja. Na nimefurahi vile mzee wangu wa Namlefa amesema, hautaki Governor Sakaja asaidie Waislamu. That I'm helping you as outsiders. Nyinyi mko insiders. Let us partner together. Hii serikali ni yenu. Hii serikali ni yenu, tuko pamoja. I want us to move together in one accord. We are together. Mimi ni Mkristo and I'm proud of my religion, but naheshimu, in fact naheshimu Islam. Naheshimu kwa sababu watu hawapendi dhulma. Watu wa kusema ukweli.